katika kitabu kile cha Mhubiri. Mhubiri naomba aliyepata asome Mhubiri tatu, ni andiko ambalo kama msomaji wa Biblia atakuwa anaifahamu vizuri sana. Amen. Naomba aliyepata asome. Mtabuni mwalimu anapenda kushirikiana darasa na wengine. Mhubiri sura ya tatu kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa nane. Amen. Maneno ya Mungu yanasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kukua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama ambavyo tulisho Mungu amesoma neno, ni maandiko ambayo yanafahamika sana, na tunaona mwandishi huyo wa kitabu hiki alikuwa ameandika kwa makusudi. Kama unaandika, andika ujumbe unaosema kwenye kichwa cha somo, kanisa tambua majira na nyakati. Kabla sijaendelea na ujumbe, labda niwapongeze jamani, nimesikia vizuri mahali hapa. Nimesema ningekuwa mimi niko Mbeya ningeabudu hapa. Uwepo wa Mungu upo. Bwana asifiwe. Tunamwabudu Mungu kihalisi. Unajua Mungu anapenda kuabudiwa. Mungu anapenda sifa. Na kwenye sifa ndiko Mungu anashuka. Amen. Anaposhuka Mungu, unajua watu wengi wakati mwingine anasubiri tu kwamba mimi nasubiri mchungaji wa Anania asimame. Waimbaji leo siwaelewi leo. Lakini jamani, akishuka Mungu na kisimama mchungaji. Amen. Eh? Iko anayekugusa zaidi mchungaji Mungu. Kwenye Biblia sijaona mahali ambako Mungu alishuka zaidi ya kwenye sifa. Amen. Sehemu nyingi kwenye Biblia Mungu alituma malaika peleka majibu afanye, lakini kwenye sifa huwa anashuka yeye mwenyewe. Na akishuka, yani huwezi kumwambia njoo hapa, yani akishuka automatically anatuhudumia. Amen. Bwana asifiwe. Watu hawajagundua siri. Unajua kutia moyo kwamba hata mtu ukikatwa, mstari wa saba anasema yako matumaini ya mtu ukiwa ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, japokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kutoka katika udongo. Anatuambia kwa harufu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi umepita ukame namna gani, haijalishi umepita katika ugumu wa namna gani, kwa harufu ya maji utachipuka tena. Na anapotuambia kwa harufu ya maji anamaanisha nini? Maji ni ishara ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomruhusu Roho Mtakatifu katika nyakati zote, atarudisha, atatunyeshea mvua. Bwana Yesu asifiwe. Atatuletea uponyaji, atatuletea uzima. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu awe na nafasi katika wakati huu ili tukaweze kuchipuka. Usije ukadhani kwamba dada nimekufa, ukakata tamaa. Biblia inatuambia hata ukiwa wakati mwingine tuko kanisani, lakini mara nyingi tunaanguka. Kwenye haki wako anapoanguka mara saba atainuka tena. Usije ukakata tamaa ukasema mimi tena kwa Yesu basi. Hapana, kwa harufu ya maji inuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inuka tena. Ukasimame tena ujue kwamba yuko Bwana. Hajakuumba kwa bahati mbaya. Yapo mambo yanashindikana, lakini asubuhi ya leo akutia moyo. Yuko Roho Mtakatifu anayetuona. Yuko Roho Mtakatifu anayeweka uzima. Napenda andiko lililo kwenye Warumi 5:5 anasema. Anasema kwamba wala tumaini halitahayarishi. Maana samani na pati suhu. Vile nijia tusimbo nini nisema hapo.
Wakati mwingine umepita kwenye mazingira ya kuugua, kwenye mazingira ya kushindwa, usije kuona kwamba Mungu ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema natumaini alitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati kibali kinapungua, unaweza kuongea vitu vya maana lakini hueleweki. Unaweza kuongea pointi lakini ukashangaa pointi zako zinakrashiwa. Tuwe ni wakati wa kububutisha, usikasirike. Watu wanaweza wakakukwepa hata walioko karibu na wewe. Usivunjike moyo, ni wakati wa kububutisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko wakati wa tatu, huu wakati wa tatu ninasema tunajifunza kupatana na mti. Ni wakati wa nimeupa jina wakati wa uchi. Ni wakati wa ukame. Sasa hata yale majani ambayo yalikuwa yamekauka, hayapo tena. Kama mti umebaki mti mkavu, wakati huo unajihisi huko uchi. Yaani unaona kana kwamba kila mmoja, hata ukipita tu kuangalia unaona anakuangalia wewe. Watu wakiongea unaona wanakusema wewe. Kumbe ni nyakati tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Usiogope, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Kumbuka nyakati ambazo ulipita kila mtu alikushangilia, kila mtu alitamani kuwa na wewe. Wakati huu hata waliokuwa karibu na wewe wanaweza kukuacha. Nishawahi kukataliwa na wazazi wangu. Nishawahi kukataliwa, naelewa. Na nilikataliwa kwa sababu yangu mwenyewe. Niwaambia mimi nina shuhuda nyingi. Na nilikataliwaje? Mimi nilipata mchumba. Yaani eneo hilo ndio kwa na mwalimu wa mabinti na vijana. Nilipata mchumba kabla sijaokoka. Nilipotoka Mbeya nenda kuishi Dodoma. Nikafika pale. Na kwa sababu nilikuwa nimemaliza chuo cha uhasibu hapo nikapata kazi. Nikiwa kazini maisha yameenda, kila kitu kipo. Na kaa kule Dodoma pia tuna mji, kwa nakaa nyumbani, silipi kodi, mshahara unaingia naweka tu. Kwa hiyo mambo yakawa safi, nikapata mchumba. Mimi pamoja na kwamba nilipata mchumba kabla sijaokoa, nishajiwekeana, nikasema mimi mwanaume atakaye nioa lazima niende naye madhabahuni. Amen.